Bunge na mimi nataka niungane na mjukuu wa bunduki. Amesema ya kwamba kama wewe uko Jakaranda, kuna hapa watu Jakaranda wako na diploma wameweka kwa manyumba, kuna wako na degree ameweka kwa nyumba, kuna yule mtu ako na master ameweka kwa nyumba, kuna yule amefanya form 4 na akapita mtihani akakosa pesa ya kwenda kujoin university Monday. Kwa hizi maofisi tuingie ndani, ukipata mzee wa 70 years piga yeye kofi, ingia kwa kiti. Sawa sawa, kwa sababu sisi wazazi wetu wametumia pesa kutusomesha, wengine wameuza shamba ili huyo mtoto asome asaidie familia. Unakuta Ruto jinsi dada yangu kutoka Mount Kenya amesema ile appointment amefanya leo, anaweka watu wa 80 years kwa ofisi, wale watu wako menopause hata hawezi pea mtoto mimba. Sisi tunaambia Ruto, mnaona niko na room na baba atatangaza kesho maandamano, hata mimi nitakuwa na room na yule mtu atapita mbele yangu ana uhai. Mr. Speaker, mada ya kwamba hii mambo ya kwenda parliament kuongea, tunaambia Raila Amolo Odinga.